kusomea, alafu tumwangalie kama Paulo yumo, alafu leo tukisilimishe. Mimi nafikiri kwamba mwalimu tujibie kwanza swali letu. Hayo kama tujibie swali kwanza. Hayo ndio maneno. Tujibie swali, lakini kitabu cha orodha ya manabii wote unaowajua na usiowajua. Sawa. Ndio nacho kiko hapa. Mimi niwe nawajua, niwe siwajui, nataka idadi. Tena leo tumekuja na vitabu vyote na Biblia ya Waafrika hii hapa, African Bible. Leo vyote tutakuonyesha uongo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Waafrika mmekuwa na Biblia. Hawa nao taratibu. Hawa Wakristo msiwachukie. Hawa Yesu kawafia msalabani hawa. Hawa wanapaswa kuwa wainjilisti, wanatakiwa kuhubiriwa shibiri dhira kwa dhira. Sasa ametoa kwamba ile sala Yesu anamfundisha. Anauliza swali. Hivyo nafikiri hivi tunaposwali ile sala sasa hivi Yesu yuko hapa. Yaani ilitolewa katika maono hiyo sala. Alijua naifundisha, baadaye nakuja kwenye mahali pangu lazima wakiomba itanifikia. Sasa lakini hapo nenda kategue mtego mdogo sana. Mwinjilisti chaka. Hebu nenda katoa ule uchafu mdogo afumbiri injili. Hawa tunataka waje kanisani hawa. Yesu Kristo anawapenda sana. Nje kwa Yesu. Na maiki yangu hapa imenyongwa, nazidi kukausha sauti. Da. Yaani maji kishakunywa chupa mbili hapa. Sauti bado naona haipo. Ongeza sauti mwenyekiti, mbona ninalia huko? Alafu ni tambo mmedanganya hapo. Mwalimu analeta maneno bwana. Mimi nitajikamua hivyo. Asante sana. Mama mimi nakushukuru sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu yetu Abubakari anauliza swali jepesi mno. Anasema Yesu amefundisha wanafunzi wake kusali. Nashukuru sana kwa sababu Yesu amefundisha kusali, si kuswali. Kisha katika sala akawafundisha mnaposali salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni. Kijana anashangaa, ni Yesu anasema Baba yetu aliye mbinguni wakati Yesu anazungumza yuko na wanafunzi wake. Kwa akili zake anajua kuna baba mwingine aliye mbinguni kando na Yesu. Sasa tunaanza kumfundisha, tumueleweshe kwanza. 13 Mathayo tuanze pale. Mathayo 13:15. Yesu alipokuwa akisema, alikuwa na tabia ya kusema namna gani? Inasema mwalimu? Ndio, yani hapa kama ingelikuwa mahakamani, sisi kama kikundi tumetoa andiko Yesu ni Mungu. Vijana wakatuuliza, maana kijana wameleta swali, Yesu si Mungu? Angalia hata lugha yenyewe ya Kiswahili hawajui, maskini. Maana hawajasema Yesu sio Mungu. Maana wamesimamisha Yesu si Mungu. Ina maana kazi yetu hapa kuja kusema ndiye Mungu. Yule si chaka, ndiye chaka. Na maana hata lugha yenyewe tuposima na walimu wameshindwa kuelewa. Ndio maana wakasema Yesu si Mungu. Hawakukanusha Yesu sio Mungu. Soma baba. 13:13 nasema. Ndio. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Sababu hii nasema nao kwa mifano. Kwa hiyo Yesu alikuwa na taratibu ya kuzungumza na watu kwa mifano. Sasa kwa mifano Yesu alikuwa akizungumza vipi? Yohana 14 anzia aya ya 7 tumalize. Yohana 14 wanaoandika. Ndio. 14:7 inasema. Ndio. Kama mngenijua mimi. Yesu anazungumzia huyo baba. Anawaambia wanafunzi, kama mngalimjua mimi Yesu, mngelimjua na baba. Mngelimjua na baba. Tangu sasa. Mnamjua huyo baba, na mwalimu hapa katufundisha kumbe baba maana yake Mungu. Yesu anasema tangu sasa mnamjua Mungu. Tena. Mmemwona. Wamemwona wapi kina Petro baba? Wamemwona wapi kina Petro Mungu? Maliza. Endelea kusema mwalimu. Nilipo ni mwanafunzi, akili zake alikuwa sawasawa na za Abubakari na za Waislamu wa siku hii. Anamwambia Yesu nini? Bwana Yesu, utuonyeshe baba, utuonyeshe Mungu, hilo watutosha. Je, Yesu utuonyeshe
Anasemaje? Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Ndio. Wewe usinijue Filipo. Asimjue kama nani? Tulia. Yesu anamuuliza, nimekuwa na wewe siku hizi zote, nimekuwa pamoja nanyi. Wewe Filipo usinijue? Yaani asimjue kama nani? Wakati katembea naye miaka 3, asimjue kama nani? Njoo hapa utuambie. Ndio. Ninaendelea kusema mwalimu. Aliyeniona mimi. Aliyeniona mimi Yesu. Aliyeniona mimi. Ndio. Amemuona Baba. Wakristo, haleluya. Aliyeniona mimi kamuona Mungu. Maliza. Ninaendelea kusema. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Basi wewe wasemaje utuonyeshe Mungu? Huyo Mungu atoke wapi wakati ndio mimi? Malizia 21:5. Tunamuuliza Yesu sasa. Yohana 21:5. 21:5 Yohana. 21:5 Yohana anaandika inasema. Ndio, Yesu tulishamtambua kama Baba, sasa anawatokea wanafunzi, anawaambia nini? 5 inasema. Ndio. Basi Yesu akawaambia. Yesu anawaambia wanangu. Kama Yesu anasema wanangu, anawaambia kina Petro, yeye atakuwa nani? Wakristo. Yesu anasema akiwaambia mitume na wanafunzi wake wanangu, yeye atakuwa nani? Unaposikia wanangu, inamaanisha anakuwa Baba. Alafu akamaliza Masihi mwenyekiti, rudia 14 aya yake ya 3. Ili andiko kalisoma Bwana Mwaipopo, akaanza aya ya kwanza na ya pili, kalishia pale. Hata aya ya 3 tumalize rudia. Yohana 14:3 inasema. Ndio. Basi mimi nikienda na kuandaa pale mbele ndio mchukue mwalimu vizuri. Chukua bwana, nitakukaribia nini? Amesashuka. Aenda hadi pale. Barabara ya Nairobi si leo hii unamwambia ndio, anza safari. Jamani, Yesu si Mungu? Ndio, anza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Yaani leo mfano mdogo kwa Kristo. Waziri mkuu Raila anamuuliza rais fulani, mfano Kibaki kuonyeshe rais ya kutosha. Kibaki amwambie Raila, siku zote uko nami Ikulu, usinijue. Aliyemwona Kibaki amemwona rais. Rais ni cheo, Kibaki ni jina, Yesu ni jina, Baba ni cheo. Atamwambia kama usaliti rais uko ndani ya Kibaki na Kibaki uko ndani ya rais, tazama baraza la mawaziri napangua, inaanza upya. Kwako hiyo unayo hiyo, unacheka. Haya, ndugu zangu, huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo. Angalieni huyu kijana ameulizwa hivi katika Mathayo 6:9. Yesu anaambia wanafunzi wake, mnapotaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza kabisa amechoweka maneno eti Baba yetu aliye mbinguni. Ndio imesema hivyo. Andiko limesema Baba yetu uliye, sio aliye. Mpaka hapo ni uongo. Kwa hiyo Kiswahili tunakufundisha kwanza. Na wewe mwalimu wako amesema Kiingereza sio elimu, akasome kwanza. Kwa sababu ile onekana umesoma Kizungu lazima ujue. Na ile onekana umesoma dini ya Mungu ni Kiarabu. Sasa onekana hata dunia yake hana elimu, ni Mkristo hawa tu. Anavaa tai, tuko pwani hapa. Tunaendelea. Sasa kuonesha kwamba mwalimu chake amekuja kujibu majibu sio kabisa. Anatuambia kwamba Yesu anapoambia wanafunzi wake Baba yetu uliye mbinguni, akaenda Mathayo 13:13. Yesu anasema nao kwa mfano. Hivi kwa hiyo Uislamu ni tunaweza kuambia watu kwa mzaha au kwa mfano namna ya kufanya ibada ya kuomba Mungu? Hivi kwa nini ingia akilini? Anawafundisha watu namna ya kuomba Mwenyezi Mungu, namna ya kusali. Alafu wao nakukuta huko unasimama kwenye red carpet hapa. Unawadanganya umma kwamba hapo Yesu alikuwa anasema kwa mfano. Haya, kama alikuwa anasema kwa mfano, wote walikuwa wanasema kweli. Kwa hiyo kwa Biblia imejaa bla bla tu. Unaleta mambo ya mifano hapa. Kwa hiyo unasimama kutoka kingoni bwana. Kwa vipi? Kwa unaulizwa kwamba Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, na yeye amejumuisha. Jina lako litukuzwe.
Huyo Mungu ambaye yuko mbinguni jina lake litukuzwe duniani kote. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie duniani kama mbinguni. Huo ni mfano. Na Wakristo wote ili msali lazima msali sala hiyo. Kwa nini mnaisali? Kama kweli kwa mfano. Sasa Yesu anaposema baba yetu uliye mbinguni, mwalimu kauliza swali, huyo baba aliye mbinguni anaitwa nani? Na Yesu alikuwa ni nani kwa muda ule? Mwalimu rudi. Hata mtajibu. Leo mwenyewe miswali ya mtupi. Na kibarua leo kitaotea nyasi hapo hapo. Kama pastalai mwali kutukwenu, basi kesho msala hakuna tena. Na naangalia mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Na ndio maana yuko Marekani mmoja kaacha Ukristo. Kaulizeni swali hawajajibu mpaka sasa. Sasa Shedrack akaika mirambi na kupatia mwelekeo wa Tanzania. Aliuliza hivi, if Jesus is God and he died at the cross, he stayed in the grave for 3 nights and 3 days, who was controlling the world at the time Jesus was dead? Sasa huyo ndiye mpelekea Tanzania. Sasa huyu mimi namshangaa. Aliyemwona Yesu kama Mungu. Ni sawa sana kusema aliyemwona chifu. Ukiniona mimi umeniona chifu. Mimi chifu. Au ukiniona Raila umemwona rais. Rais. Ile kama nini bwana? Napeni mfano na kuonesha kwamba kati ya Waislamu na Wakristo wenye akili timamu kina nani. So ile tukupali pale. Tajibu tu. There is no way of beating around the bush. Soma Qur'ani ile 80. Ndio. Inasema 14:80. Haraka katika sababu hili. Kumtii mtume? Ndio. Amemtii Mwenyezi Mungu kwani? Subiri. Usiende sana. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, mwenye kumtii mtume amemtii nani? Mungu. Sasa ni mtume ni Mungu. Lakini Waislamu kwa sababu kizazi kimoja hawezi kusema Muhammad ni nani? Lakini hawa hiyo mwenye kumtii mtume kumtii Mungu hauelewi. Ina maana anatuonea Muhammad anapata liberation from Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Yesu aliposema ukiniona mimi muona Mungu, ina maana maneno yake yote Yesu aliyazungumza yanatoka kwa nani? Na maana akasema katika 5:30 Yohana kwamba mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe, lakini ninaposikia ndivyo ninavyohukumu. Anasikia kwa nani? 20:17. Nijilia msumari kuuliza swali. Kwa haraka. Yohana haraka. 20:17 Yohana usinishike kwa maana nitapaka kwa baba. Ndio. Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie nitapaka kwa baba yangu. Nenda kwa mwenu kwa Mungu wangu. Takbir. Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaka kwa baba. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Huyo Mungu wa Yesu nani? Salamu alaykum. Wa alaikum salam. Allahu akbar. Haya. Swali hilo ndugu zangu, nyinyi mtanaona sana hapo. Mmeweka shule ya dharura. Mwenyekiti jibu swali. Yaani wewe nilikuwa naona kama unachelewa vile kuleta. Bwana mdogo mimi. Eti anasema eti mzungu, unajua wazungu wapo wenye akili kama yako wengi tu. Kwani mzungu ni nani bwana? Tena kuna wengine hawana dhamana kuliko Sio kuletea tena afadhali kama wewe. Eti wakati Yesu alipokuwa kaburini dunia nane alikuwa ni control. Hivi niwaulize Wakristo. Rais wetu hapa anapoingia kwenye tumbo la ndege anaenda Marekani. Hii Kenya inaongozwa na nani? Sina Kibaki huyu. Wewe nenda kasome mdogo wangu. Mwenyekiti wangu alifurahisha sana huyu. Alifurahisha mwenyekiti anasema leo hamtupi dunia na misumari. Kwa maana siku zote tulikuwa tunawapa magunia na misumari. Ila leo angalau hatutawapa. Sasa hebu nenda kakuongezea msumari wa mwisho kwenye dede zako. Pole sana mdogo wangu. Na leo umevaa rasmi kwa fainali. Unakonga na tenisho kitani. Akanilatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kujua kwamba
jopo hili zima limekwisha dakika 3, nazo dakika 3. Anasema kabla ya kuuliza swali, anasema mwenyekiti, Yesu anasema kwa mifano, wewe unajua hata Mungu wako kapiga mfano 39:29 haraka. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Haraka ndio. Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano. Mungu hata Allah anakupigia mfano wa mtu mwenye mabwana wawili. Ndio. Mmoja amtumikia bwana huyu. Ndio. Na mwingine bwana huyu. Ndio. Je, wako sawa katika hali zao? Maliza. Alhamdulillah. Allah anasema alhamdulillah. Lakini wengi hawajui. Hamjui. Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Bwana anasema shughulika na bwana wako mmoja tu, ni Mungu. Yesu anasema mimi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena mwema, maana ndivyo nilivyo. Kisha Yeremia 23:23, kijana tumsaidie. Yeremia 23:23 haraka. Swali lake analiuliza, alafu anasoma Qur'ani sura ya 4 aya 80. Ukimtii mtume umemtii Mwenyezi Mungu. Hivi wewe unajua kutii na kuona? Vipi? Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Mungu. Wewe unatuambia kutii. Kwani kutii ndio kuona? Hata lugha yeye inakushinda. Ndio. Inasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mungu anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Mimi si Mungu aliye mbali. Maliza wewe. Endelea kusema. Ndio. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Ndio. Asema Bwana. Ndio. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Mbingu na nchi, kumbe Yesu yuko duniani, yupo mbinguni, yupo. Tatizo lako lipi? Mungu yuko kila sehemu. Wakristo Bwana wasifiwe. Alafu anakimbilia swali lake 20:17 Ufunuo. Kitabu cha Yohana. Maskini anasoma barua, anafikia njiani. Maliza aya 28 tumsaidie nikaketi. 20:17 Yohana wanaandika. Ndio. Inasema mwalimu. Nenda aya 28. 28 inasema. Kaishia barabarani tu. Tunamkamilishia. Tomaso akajibu. Tomaso alikuwa na fikra kama za Bwana Bakari, lakini akasaidiwa na Yesu. Sasa anamjibu Yesu, anasemaje? Bwana wangu. Bwana wangu. Bwana wangu. Ndio. Na Mungu wangu. Na Mungu wangu. Tomaso anatambua Yesu ni Bwana na nani? Maliza. Sasa baada ya Tomaso kusema Yesu wewe ni Bwana na Mungu, Yesu alimkaripia, Yesu alimkemea, au Yesu alikubali? Akasemaje? Yesu akamwambia. Ndio. Wewe. Kwa kuwa umeniona. Umesadiki. Umeamini kwamba mimi ni Bwana na mimi ni Mungu. Ndio. Waheri wale wasioona. Wakasadiki. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wana Mungu, na niwaambie kitu kimoja. Ukiona Mungu hawezi kuingia kwenye mti, hawezi kuingia kwenye umbo wa mwanadamu, hawezi kujitokeza kwenye hali yoyote, hawezi mpetaraka hakufanya. Mungu mwenye uwezo kila jambo anatenda. Na sisi tunawaambia Yesu ndiye Mungu mkuu, hamna mwingine zaidi ya yote. Mwingine huko kufika jehanamu, hali kunafia abada. Kwa hivyo tunataka wote kufika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio wangu baba, alikunywa maji moyo kulie kidogo, na bado nakuandalia gunia lingine nikuletee huko. Tutakuwa wainjilisti na kina mama zangu kwa wanaboya wazuri, nitaimba Bwana. Mwenyekiti kwako. Ndugu zangu Waislamu, tumemsikia huyu kijana aliyekuja hapa. Huyu kijana naona na matatizo, tena matatizo yake makubwa, na mwenyekiti kule inawezekana lunch ya leo ilikuwa na matatizo, kwa sababu maneno anayozungumza yanafanana na mtu msomi. Unaposema eti Kibaki akiingia ndani ya ndege akienda nje, yeye je, sio kiongozi wa Kenya? Si bado anaiongoza Kenya? Wewe vipi wewe? Hata protocol ndio kwenda namna ya kiserikali. Rais akiondoka kuna vice president anakalia pale, na rais akiondoka kama anakufa, makamu wa rais anakuwa rais. Wewe namna gani bwana? Yaani wewe unaleta mambo ya darasa la 7 hapo. Wewe kuna protocol namna hiyo. Sasa swali letu liko pale pale. Yesu anasema yeye mwenyewe, Baba yetu uliye mbinguni.
Haya, Yesu anasema mnapotaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mwalimu kajenga hoja akasema hivi: ule Baba aliye mbinguni anayeombwa na Yesu na wanafunzi wake ni nani? Yesu angekuwa Mungu angesema ombeni hivyo wanafunzi wangu, Baba yetu Mungu uliye duniani, kwa kipindi hiki jina lako wewe Mungu litukuzwe, ombeni Mungu Yesu. Angesema hivyo, sasa hivi watu wote tumekubali Yesu Mungu umetubatiza. Lakini Yesu akusema hivyo, anacheka, kaelewa hivyo. Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Waislamu, swali limejibiwa lijajibiwa? Akajibu hajajibu? Shaka kisijibu bado hujatoa. Na ule eti anapiga mfano, unatolea mfano nani sana? Yaani mtu anafundisha watu ibada, namna ya communicate na Mungu. Wewe unasema Yesu alikuwa anafanya mzaha, alikuwa anasema kwa mfano. Wewe yaani nabii wa Mungu afanye mzaha katika ibada? Muangalie yule. Sura ya motoni tu. Labda katika yale mafano ya mbegu. Sura ndogo kama pili tu alikuwa. Sasa hayo ndio matatizo ya Kristo. Ule ndio Kristo, wallahi. Ule ndio Kristo. Yule kafiri na yule mtende alivaa sweta saa 7 mchana, wote makafiri wale. Na wale wote watu wa motoni wale. Wallahi nakwambia ni wale watu wa motoni tuwaumie sana. Labda Mwenyezi Mungu awaongoze tu wale. Lakini kama Mungu hakuongoza wale na wao hawakutaka kuongoka, wakafa na msimamo huo, wale walikwenda motoni. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu wale motoni. Na kwa ushahidi wa mtume wa Uislamu, mtume anasema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Sasa Allahu Akbar, kati yetu nani anayekataa kwenda peponi hapo sasa? Nani anayekataa kwenda peponi? Wale ndio watu wa motoni. Wale ndio watu wa motoni. Na yeyote anayemkataa Mtume Muhammad, akakataa mtume wa Mtume Muhammad, wallahi siku ya kiyama huyo atajuta, atakiona kilichomtoa panga maneno ya shingo, atakijua kilichomnyima panga kota mapembe siku ya kiyama. Wewe wafanye mchezo tu hapa. Tuonekeka pale sasa kaleteka. Anafurahisha kanisa, yeye afurahisha kanisa ili akapate mambo mazuri duniani. Lakini kesho kwa Mungu yule moto. Na moto wa Mungu sio mzaha. Yeye afanye mchezo tu hapa. Ndugu zangu Waislamu, leo ndio siku yetu ya mwisho ya mkutano hapa. Leo ndio siku ya mwisho ya mkutano. Tutapenda kutoa taarifa fupi, michango iliyochangwa ili mjue, kwa sababu ni sadaka zenu, na vile vile mjue ziara yetu kesho inaanzia wapi. Kwa nitapenda umma wote wa Muhammad tulioanza nao mwanzo harakati hizi, basi wawe watulivu, watulie kama walivyotulia kusikiliza hoja, na wasikilize haya tunayotaka kuyazungumza. Kwa hiyo tutulie.